Leta rafiki yangu anaita Jaguar, najua vile na balance. Huyo anaimbanga wimbo ya kigeugeu. Aya, tusalimiane kwa hewa Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency Deputy President, viongozi wa Kenya kwanza wote, na wananchi wa Bungoma hamjambo. Mimi naleta salamu kwanza kutoka Nairobi. Mumezipokea? Mumezipokea? Ya pili, Your Excellency, nataka niseme nimefurahia sana kuwa kwa hii kikao ya leo. Na ile kitu mimi najua, a wise leader listens. Na zile mashida tumesikiza hapa, there is no way utatuambia utatatua mashida za Wakenya kama ujakaa nao chini, usikize, uwasikize, ili ujue zile shida zinawauma. Na kitu ingine nimejua, zile shida wananchi wako nazo, 70% solution ya hizo shida ni wananchi wako nazo. Hii ingine ni yetu ile kama viongozi tuko nao tunakaa chini, tunatatua. Na hiyo, Your Excellency, na kushukuru sana. Na tumezunguka na wewe kaunti mingi. Tumeenda Nyeri, tumeenda Nyandarua, na unasikiza wananchi. Wewe ni kiongozi wa Mungu mpole, unasikiza, ili ukiingia State House, utaweza kutatua zile shida wananchi wako nazo. Na mimi nataka niulize wananchi wa Bungoma. Kuna siku, watu wa kuzimia wamekaa na nyinyi chini museme zile shida mko nazo? Wamekuja hapa kuwauliza zile shida mko nazo? Sasa mimi nimesikia. Watchman ako na shida. Mama wa soko ako na shida. Mtu ya boda boda ako na shida. Mkulima wa mahindi ako na shida. Mkulima wa ng'ombe ako na shida. Si ni ule tu mtu hana kichwa mzuri atachagua hao watu kwa sababu ni kama wanaendeleza ile serikali wako nayo. Si ni ukweli? Kuna mtu wako na akili mzuri atapigia Azimio kura? Nioneshe kwa mikono wale watapigia William Samoei Ruto. Mimi sina mingi, sina maneno mingi, ni kuwashukuru sana na kuwashukuru kwa ile kura mulitupea 2017. Tulikuwa na more than 30% na saa hii tukizunguka na His Excellency, tumepata, tutapata 100% hapa Bungoma County. Asanteni sana na Mungu awabariki. Mheshimiwa Fred Kapondi, Bunga Mount Elgon, karibu. Naibu Rais, viongozi wote, mahasla.